Wewe wacheni jokes bana. Unajua nimeona Saru akisema hapo mali yake ni 1 billion. Nikataka kusema kwani haka kasichana kanavutanga matire ama kasichana kanakuanga mashada. Nikakumbuka vile damu ya Saru inapiganga ndi ndi hivyo ndo anafikirianga yani damu inapiga ndi ndi ni inakuanga shada shada shada. Ati 1 billion mimi nitoe ni yaka kasichana. Saru anafaa kusema hivi. Any man who can sit down and reason anioe ule anataka kuoa. Na aseme kwanza ule mtu anataka muoe bora aishi Islands. Unaona anaishi mbali na mapedi na watu wajaba. Si 1 billion. 1 billion mama iwezi. Mimi sasa nikiamua kuoa Saru naenda pale nini Jerry na nunua stone ya shada zile za kitambo zile hata unanua gaso mbili na chwani. Na gawa nusu ikinitolea roll mbao. Na gawa nusu, roll 10 nauza napata faida, stone nusu na hizo stone nusu na tiroe 3 napatia Saru. Hiyo imemtosha kumuoa. 1 billion gani? Unajua mimi nilisijaiona Saru, nilionaga hivi Saru. Sema kuzutuka. Saru anakasungusungu. Msichana anavuta shada, msichana anakula jaba, msichana anakunywa makali na anapigwa Mercedes ya wasani wa genge tondo anampiga Mercedes. Kuimba naye unajua, lakini nilikuona hivi kitu yani wasichana miadarati na waribu. At 1 billion. 1 billion kwa ni mini mtu wakishebedu bloody. Ah, siwezi.